Yaani wewe mwanamke nuksi sana. Ulinifanya maisha yangu yarudi nyuma. Kila ninachokigusa, kila ninachokifanya sifanikiwi kwa sababu yako wewe. Alafu eti leo narudi kirahisi rahisi. Mimi nimeshauona mwanga. Kweli mimi nitakuwa mjinga kiasi gani nirudi gizani? Enda zako, rudi ulikotoka. Yaani mimi siwezi kurudia matapishi ambayo nimeshayatapika. Huo ni uchizi. Lecho. Lecho. Shem, Lecho yupo? Ya yupo, nikutie. Eh. Mke wangu. Eh. Njoo mara moja. Vipi shoga yangu? Shoga yangu, shauri yako hujisaidia chochote. Nimeenda kule ninaambiwa mimi nilikuwa namtia nuksi bwana yule. Mikosi. Alivyokuwa na mimi alikuwa fanikiwi. Toka niondoke anakwambia sasa hivi mambo yangu mazuri. Upo? Tatizo lako wewe unajua ni mzembe sana. Hivi kweli umeenda kwa mumeo akakukaribisha kabisa, yani umeingia, si umeingia ndani, si umekutania wapi? Unashindwa kuongea naye akakuelewa? Mtoto wa kike, unashindwa hata kunyumbulika? Nilichubana. Haya, hayo mafanikio ameyapata lini? Umeondoka lini mwaka uliopita? Si umeondoka juzi tu. Na yule mwanaume wako muongo. Sema na wewe naye umejilegeza mno. Hasa mimi unadhani nitakusaidieje? Mimi nimekuja hapa shoga yangu nisaidie. Uniache hapa siku mbili au siku tatu ni yeye jinsi gani nakufanya. Nitaenda wapi mimi sasa hivi hapa? Si unaona nilipo na shemeji yako? Haya wewe nakuweka wapi labda? Ina maana sisi tulale kitandani au lale chini, unatusikiliza kweli? Inawezekana shoga yangu unavyoona wewe inawezekana? Usi anaondoka. Anaondoka? Aende wapi? Yaani ndio kwanza kafika mpenzi. Haondoki leo, kesho wala kesho kutwa. Yaani hapa ndio kafika. Shoga yangu mimi nataka hela. Mwanaume ana hela, nimuondoe yeye pesa ni kuingiza wewe matatizo kweli? Unaniambia mimi maneno hayo Lecho? Eh, wewe ni matatizo. Tayari una nuksi. Mwanaume akwambia una nuksi. Mganga akwambia una nuksi. Mimi nitakwambia una nini? Nikatae? Mpaka maneno ya mganga niakatae? Lecho, kumbuka wewe ndio ulinipeleka mimi kwa mganga. Yaani huu mchezo wote wewe ndio uliouchezesha Lecho, sio mimi. Leo shoga yangu unaniambia mimi nuksi wewe Lecho, wewe leo mimi. Mimi nimekupa nondo. Nondo kazitumie huko, wewe hizo nondo tena nakupa utakazitumia hapa hapa kweli? Shoga yangu naenda usinitee nuksi mwanangu. Nyota yangu ishaanza kung'aa. Mimi nimetimiza masharti, nyota hiyo inang'aa. Wewe unataka tena uletee nuksi zako? Wewe ni mikosi tu na utabaki kuwa mkosi hivyo hivyo. Upo? Sitaki mazoea na wewe tena, iwe mwanzo na mwisho kanyaga hapa nyumbani kwangu. Usiniharibie. Na naomba uondoke mwanaume wangu asije akakuona. Peleke balaa lako huko, mbele kaangaike huko. Upo? Naomba utoke. Lecho unanifanya nini? Ndio mimi ndio Lecho, ndio yule rafiki yako. Nabadilika kama kinyonga. Naomba uende. Ukaniambia kitu gani kilichokufanya mpaka wewe ukaniwekea mimi kilevi na ukafanya mapenzi na mimi? Ni kitu gani? Kaka, na rafiki yangu anaitwa Lecho. Nisikize shoga yangu,
Unajua ugumu wa maisha na utaka mwenyewe. Mama usipohangaika, mtaa huu mama kila siku utakuwa unapiga hodi kwa watu kwenda kuomba msaada. Si unaniona jinsi nilipo? Mama mimi mwenyewe kuna sehemu nawekeza. Nawekeza mwisho wa siku muone ule mjengo pale nyumbani? Mm. Mama na upromosha, ule mjengo na umalizia. Upo? Naangaika mama. Nakupa sharti moja. Utavyotoka hapa, unavyoelekea nyumbani kwako, inatakiwa ukafanye mapenzi na kaka yako. Sasa huo uoga wako mwenzangu utakuponza. Utakosa mambo mazuri mama. Upo? Nilichumii sasa ni mfano kama ndo labda ndo mfano. Mimi naanzaje kufanya kitu kama hicho? Wewe, hilo swala ndio ulikuwa kuniuliza mapema. Kwamba unafanyaje? Mama nikwambie kitu. Wewe mule ndani chumbani kwenu mko wawili. Mpo watatu? Simpo wawili. Shoga yangu kaka yako unamogopea nini? Kaka yako ushamzoea. Alafu jinsi ulivyo hivyo shoga yangu. Yule mtoto wa kiume lazima ashawishike. Twende ndani, twende ndani. Shoga yangu nenda usinitetee nuksi mwenzangu. Nyota yangu ishaanza kung'aa. Mimi nimetimiza masharti nyota hiyo inang'aa. Wewe unataka tena uletee nuksi zako? Wewe ni mikosi tu na utabaki kuwa mkosi hivyo hivyo. Upo? Sitaki mazoea na wewe tena iwe mwanzo na mwisho kanyaga hapa nyumbani kwangu. Usiniharibie. Na naomba uondoke mwanaume wangu asije akakuona. Peleke balaa lako huko, mbele kaangaike huko. Upo? Naomba utoke. Hayo ndo mapito niliyopitia kaka yangu. Lecho ndo kanishawishi mimi na leo kanifukuza kama mbwa. Kaka ni maana dunia yote imenibana mimi. Natafuta usomu pa kuweka. Najiona kama natembea uchi mimi. Nimefikia tu kaka natamani mpaka nijiue mimi kaka. Mimi ni mtu aina gani kaka mimi lakini. Nimewezaje kufanya vitu vikubwa kama hivyo kaka? Waganga si watu wazuri akiwa Mungu kaka mimi nimeamini. Kaka huu mimi naomba unisamehe. Kaka mimi sina mtu yote anayemtegemea kwenye dunia hii zaidi yako. Bhailam na babangu na mamangu. Mimi nimekusamehe. Unajua sisi wanadamu hapa duniani hakuna kitu tunachokikosea kama kumwamini sana shetani. Na ingalikuwa tunajua kabisa kwamba ya Kaisari tumpe Kaisari, ya Mungu tumpe Mungu. Inaumiza sana. Katika historia ya maisha yako umeshaweka doa. Omba. Kuna dada anaitwa Emmy. Aishawishiwa na rafiki yake kwenda kwa mganga kwenda kutafuta utajiri. Akapewa masharti na mganga. Na masharti hayo unatakiwa ufanye mapenzi na kaka yako. Huyo ni shetani. Emi dadangu, chochote kile duniani ni Mungu. Kila kitu kilichokuwepo duniani ni Mungu. Kibaya, kizuri, ugumu wa maisha, uzuri wa maisha ni Mungu. Everything is impossible under the sun. Ni Mungu. Alimwomba Mungu aje duniani kuja kutujaribu. Hatupasi kabisa kumpa hiyo nguvu. Kabisa.
Nikuombe kitu kimoja tu. Nenda kafanye toba. Mwenyezi Mungu atakusamehe. Kabisa atakusamehe. Sawa kaka, lakini naomba nao nisamehe. Nisamehe kaka yangu. Mimi nishakusamehe. Cha muhimu ni wewe kufanya toba kwa Mwenyezi Mungu. Na kuamini kwamba haya yote tunayopitia kuna matokeo yake mazuri aje. Ni kuamini tu.